mimi kama mwaniaji kiti cha useneta nataraji kwamba kampeni itafanywa kwa njia ya amani, njia iliyoelezwa na IBC kuhakikisha kwamba kuna mustakabali mwema, kuna amani, kuna utangamano katika kaunti ya Bungoma, na kwamba amani itadumu na kwamba uchumi wa nchi hii uendelee kunawiri jinsi inavyotakikana. Na mimi kama mwanachama wa Ford Kenya ni kuwatakia wapinzani wangu afya nzuri, bila kuwa na wasiwasi kwamba kura hizi mtazishinda pasipo wasiwasi yoyote, na kwamba wakubali kwamba nimefanya kampeni ya kutosha, nimeuza sera zangu vilivyo, na kwamba mimi niko tayari kuendelea na safari ya kutetea watu wa Bungoma, kuleta rasilimali kwa watu wa Bungoma, kutunga sheria zinazoeleweka na zinazokubalika kwa watu wa Bungoma, na kutia msasa utendakazi kwa gavana na kuhakikisha kwamba anafiki malengo ya ugatuzi, na kwamba pesa ya mtoza ushuru wa Bungoma inatumika jinsi inavyotakikana. Hivyo kwamba kama chama cha Ford Kenya tulikuwa na agenda, tulikuwa na ruwaza, tulikuwa na mipango, na hivyo kwamba mimi kama senator nikuja kufanya kazi na viongozi ambao kwao tulikubaliana kuchapa kazi kuinua maisha ya mnyonge wa kaunti ya Bungoma, na kwamba kazi yangu sio kuwa mpinzani, kuwa mchokozi, kuwa yule mtu wa kuvuruga amani katika kaunti ya Bungoma.